tena shida malilia tena ni mambo ya maji. Najua hata hapa vile vile mko na shida ya maji, sio? Na maji ni uhai. Bila maji hakuna maisha. Sawa sawa. Kwa hivyo hii tutaweka kwenye kipawa mbele kabisa. Mambo ya maji ije karibu pale wananchi wanaishi, ili wakina mama, watoto wasihangaike kwenda mbali mbali sana kwenda kutafuta maji. Sawa sawa. Hiyo tutaangalia kabisa. Ingine ni hii barabara Kalonzo mwambia nyinyi. Para ile nyingine mimi nilipokuwa waziri wa barabara na ujenzi nimetembea kutoka kule Kibwezi papa mpaka hapa Mutomo mpaka Kitui mpaka Mwingi mpaka nikafika kule Uzweni huko kwa Kalonzo mpaka nikavuka ngambo ile ya Meru mpaka nikaenda mpaka Isiolo. Sasa nikakiambia Kibaki hii barabara tufungue ili tuunganishe mji wa Addis Ababa na Mombasa. Sawa. Sasa kuna eneo imetengenezwa lakini haijafika. Tutachukua hapo sisi tutaunganisha mpaka ifike Isiolo, toka Isiolo mpaka huko Moyale, Moyale Addis Ababa tayari. Mtaona hapa magari kutoka Addis Ababa yanapita hapa kuelekea Mombasa na kurudi. Na biashara kubwa sana itakuja hapa kwenu hapa Mutomo. Sawa sawa. Kwa hivyo hiyo tutamaliza. Itakuwa nywe. Sasa ata barabara zingine hapa ndani yote tutatengeneza sawa sawa. Barabara ndiyo kazi yangu. Unaelewana vizuri hapo? Ndiyo. Hiyo ni kazi yangu. Mtaona kama tunatengenezeka kwa njia haraka sana. Tawana yule mtu tangatanga na kuja kusema tumefanya hii, apiga kifua. Ajui yeye. Hiyo kazi ajui. Sasa, pingine, manake ninaambia watu watichuku na adui tatu. Ugonjwa, ujinga na umaskini.